Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kumsikia huyu jamaa anajiita Mnyakuzi. Huyu ndio sasa anaita wajaka wajinga, anaita wajaka wagunzi na anajifanya yeye ni Mjaluo. Sura yako kwanza ukiangalia, sura yako ni mwizi au ni mguni? Ukiangalia kwa kioo sura yako unajiita gunzi au unajiita mwizi? Au unajiita mkora au unajiita jambazi? Unasemanga nyani haoni matako. Wewe kwanza waoni matako. Sura yako inajiuza aje? Inajiuza kama gunzi, inajiuza kama mwizi, inajiuza kama mkora, inajiuza kama jambazi. Unajiuza aje? Haya, acha nisikie bila naongea juu ya Wajaluo tunasema tunatumika sana. Majamaa, mbona Wajaluo tunatumika hivi? Angalieni manze, wacha nianze na stories za compensation. Wale watu walidedi wengi sana kwa protest za finance bill, 90% ni Wajaluo. Na ndio imefika ni gava saizi inatoa hiyo pesa. I believe inafaa justice ndio compensation. Hiyo ndio itakuwa hadi kitu ile imetusaidia sana. Si ndio kama Wajaluo. Lakini Wajaluo ndio tunatumika ile design tunalipwa pesa hadi tumesahau mambo na justice. Ni kwa sababu gani? Maybe. So, unataka justice ifanyike kwanza ndio ulipe pesa. Justice ikifanyika alafu patikana huna kosa, ukose kulipwa. Justice ifanyike upatikana kweli uko na kosa, ukose kulipwa, itakuwaje? Na justice ifanyike basi serikali uko na kosa akulipi. Si ulipe kwanza. Si pesa ni muhimu kwanza. Si tunajua watu waliuliwa juu ya nini? Si waliuliwa juu ya maandamano. Si serikali inalipa kwa sababu gani? Wajua wamefanya kosa. Si serikali inalipa kwa sababu wanadamu wamefanya justice. Wanalipa kwa sababu serikali imejua alifanya kosa. So serikali ikifanya kosa wanataka kupeleka serikali ndani, si ndio? Na serikali amesema analipa. Si ndio kazi ya serikali kufanya kosa na lipa. So unataka aje? Nyinyi wenyewe umechukua maloya ambao waenda kuzuia isifanyike. Kwa nini uongee juu ya maloya ambao wanazuia hiyo pesa isitoke? So ukizuia hiyo pesa isitoke na utaki lipe na zote iende mbili, just tujapata na pesa hujapata, nani umepoteza? So wewe ndio Mjaluo kileva sana, wewe ndio Mjaluo professional sana, wewe ndio Mjaluo ambao si good. Una lecture watu, unafundisha watu vile vitu nafaa ifanyike. Na umekaa juu ya kware. Umekaa juu ya mawe. Kweli ujiangalie. Kwanza wewe jiangalie. The short kwanza ndio kuja short Wajaluo. Wacha tukusikize. Election ndio inakuja 2027. Another scenario ma tunatumika. Ogwambo alikuwa na release kura zetu. Raila Odinga alikuwa na release kura zetu. Hatuwezi enda hata kufanya voter registration ama ID kwa nini ya registration. Saa hizi ndio yameenda, saa hizi ndio hata jana ati kwa protest wa jamaa wanataka protest. Kwa protest wanaenda sasa ati kuchukua ID kujiandikisha wapigaji kura wa jamaa. Mbona hizi story tungefanya siku ya Ogwambo ma. Umemuuliza mzuri. Raila Odinga mwenyewe hakuwa anataka kuwa president. Angekuwa anataka kuwa president angefanya hizi vitu unafanya hivi. Ajuangi ukitaka kuwa president lazima uwe na kura nyingi. Sio mwenyewe angelipa watu waende kuregister kura, apate kura siku ya kupiga kura, atolewe watu kwa nyumba na pikipiki na magari watu waende kupiga kura. Kama mwenyewe hako garamia atapata aje? Wewe mwenyewe kama hujagaramia maisha yako itachange aje? Wewe mwenyewe kama hujatia bidii itakuwa aje? So hizo blame weka kwa Raila Odinga kwa sababu gani? Yeye mwenyewe hakuweka watu apate ID. Hakuweka watu apate kura na alikuwa na hiyo nguvu na ilikuwa na hiyo pesa, alikuwa amekanyagia pesa. Unanipata? So hizo vita kufanyika wakati yake kwa sababu gani? Yeye alikuwa ngumu. Raila Odinga alikuwa anatoa. Ya pili umesema hatukuwa anafanya vitu kama hizo, tulikuwa naenda maandamano. Haikuwa anafanyika hizo. Hata kuna sasa kuna vitu vingine vinafanyika ambayo haikufanyika kati Raila ambao hujui. Wakati wa Raila ulikuwa naona Harambee. Harambee Raila ilikuwa ni 2 million, pesa nyingi kabisa. Sasa hii Harambee inafanyika huko 10 million, 20 million. Watu naenda na Harambee na bisheni ya kuosha blanketi. Wakati Raila watu walikuwa naenda na bisheni ile ya kunawa mkono. So iko vitu zingine imechange. Hii kifo ya mzee imefanya mzuri. Kwa sababu gani? Sasa hivi wengine wanaona light. Wacha tusikize. Sisi ndio tuliletwa Ogwambo very on down. Sasa hizi ati ndio tunajifanya tunafanya nini? Sijui kwa sababu ya wasengine wamelipwa ndio wasilete ama wasaidie mtu fulani kwa sababu ya 2027. Ni wewe ndio umeleta Raila Odinga down na huko umpigia kura first of all. Wewe na familia yako ndio umeleta Raila Odinga kwa sababu ndio maana una complain. Kama ulifanya bila alikuwa anataka ungekuwa na complain. Aya, sasa hivi unasema kuna watu wengine wamelipwa kufanya vitu kama hizo. Wewe sasa hii video mnashoot hapo hujalipwa? Bila hii video unafanya bure au pia unafanya bure? Kama hii video unafanya juu umelipwa au pia umelipwa? Hii video unashoot hapo uweke kwa TikTok au uweke kwa social media. Unafanya juu umelipwa au umefanya juu umependa? Kama umefanya juu umelipwa au wale pia umelipwa.
Kwa unafanya juu umependa, wale pia walikuwa wanafanya hivyo juu umependa. Au wale nafanya hivyo juu umependa. Hata hivi mimi video bila naongea juu yako na kujibu hivi. Najibu juu nimelipwa. Au najibu juu nimependa. So answer yako itakuwa the same na yangu. Tuendelee, tukusikize. Taje mtu. Another scenario mali Wajaluo tunatumika. Angalia story ya jana. Maguns yani maguns wale wanashikwa ndio Wajaluo. Na hao ndio Wajaluo wale maguns wanashikwa, unaambiwa ati ni aje wako affiliated kwa certain MP, certain politician. Tunaelewa ni Wajaluo pia wanapiga kwa ni peaceful protester, yani their own brothers. Yani kitu unasema maguns. Kila kabila iko na guns zake. Na mimi nimekuuliza, hii sura yako ni ya gun? Hii sura yako ni ya wizi? Hii sura yako ukiangalia kwa kioo ni ya jambazi? Hii sura yako kwa kioo ukiangalia ni mkora? Hii sura yako ukiangalia kwa kioo ni jungle? Hiyo ndio kitu nakuuliza. Kitu kingine unasema hizi magunzi. Busia county ambao pale wewe unatoka, wewe ni Muluya, ina control na guns. Na kila mwanasiasa kuna guns. Hata wewe mwenyewe hapo kuna maguns, youth ambao wanakufuata. Youth ambao wanakuamini. Paka ule anakushikia kamera si ni guns, sina mtumika. Mtu ambao anatumika kwa mtu si guns. Na guns si watu wa kuiba. Wale ambao wanaiba ni waizi. Wao ulisikia hapo guns naiba. Kwa sababu sasa hivi tuna support Ruto, ndio tupea jina ya guns. Kwa sababu tukisupport Gachagua tutakuwa malaika. Sasa hivi tunafuata Ruto ndio sisi ni guns. Tukifuata Gachagua tutakuwa malaika. Endelea Muluya fake, tukisikia Muluya. Wajaluo tunatumika. Scenario 1, compensation. Tunapewa compensation time gani? Inafaa ikuwe justice ndio compensation. Lakini Wajaluo sisi tumenyamaza, tunaona tumefika. Na tunapewa compensation kwa sababu ya 2027. Ndio hizo kura zifanya nini? Ziingie kwa kikapu moja. Mbona hizi community zingine hazitumiki kwa sababu gani? Wakikuyu wako united. Wakamba ndio wamekuwa united. Walio ndio wamekuwa united. Angalia hizo region zote. Lakini sasa Wajaka ni wale tu hapo. Wajaka ni wale hapo, wale tutatumika. Wajamaa tutatumika na hata so Waluya sasa hivi united kwa sababu wanapinga Ruto. Wakikuyu sasa hivi united kwa sababu wanapinga Ruto. Wakamba sasa hivi united kwa sababu wanapinga Ruto. So hiyo ndio united nataka. Tusi pia tuungane tupinge Ruto. Hiyo ndio target yako. Tupinge Ruto, ametukosea nini? Angalia akili ambayo Muluya ako nayo. Muluya sasa una dress Wajaluo. Muluya sasa unafundisha Wajaluo kupiga. Siku gani Waluya waliunite? Siku gani Waluya kura yao ilikuja kwa debe kikombe moja? Bro, kama hujui siasa, rudi ufanye kitu ulikuwa unafanya. Kama ulikuwa naiba, rudi uibe. Kama ulikuwa unafanya kazi zako, rudi ufanye kazi zako. Kwa sababu hii siasa uwezani nayo. Siasa huwezi kuja kufanya kudress Wajaluo. Siasa huwezi kuja kufanya hapa kuongelea vibaya Wajaluo. Alafu unajifanya wewe ni Mjaluo. So hii video mama yako akiangalia anasema alizaa ng'ombe, alizaa mbuzi. Hii video mtoto wako akiangalia wewe ni atakuita baba au atakuita mbuzi. Mtu anatetea jamii yake, wewe unapinga jamii yako kama ni jamii yako. Ndio mimi nakuita wewe ni Mluhya. Huwezi kuwa Mjaluo na ambao unabonda Mjaluo hivi. Wewe umesema Kikuyu na bonda Mkikuyu, na wao ndio walifanya mistake, walileta Ruto. Kweli nyana haoni matako. Wewe ni guns, wewe si guns kulingana na sura yako. Nakwambia I believe 2027 and beyond tutakuwa hata na CS kwa sababu muda wetu tutatumika na tutaachwa tu hivi. Tuchanuke bwana. Ogombo alikuwa anataka hizi kura tumpei kwa jamaa. Justice first, then compensation. Alafu wewe mjinga, wewe Mjaluo, wewe gunu Mjaluo, ndio unaenda tu ati unapiga mwenzako. Alafu unatuambia ati ni politician fulani. Uliona ile scenario ilikuwa ya Lang'ata. Jamaa wamepigwa magunu, wameshikwa magunzi, wanasema ni aje ati sijui mambo story na Jalas pale. Ndio hiyo ati ayo jamaa. Wajaluo tutatumika hadi lini? Ayo jamaa tutatumika hadi lini? Kama wewe unatumika, kubali tu wewe unatumika. Kwa sababu vitu unasema ni vitu ambao haona evidence, vitu ambao unasema ni vitu ambao unajicreate. Mwisho tukimalizia. Wewe ambao unajiita watu guns, wewe umejiangalia kwa kioo, sura yako ni ya guns na kuuliza, sura yako ni jambazi na kuuliza, sura yako ni ya mwizi na kuuliza. Kwa sababu hiyo ndio kitu naweza kuacha nayo.